kama wanataka kupandishwa ushuru wateme ngapi wanataka na tuende tuzungumuze kwanza sisi kama wananchi nje public participation maneno peleke kwa bunge hawa ujumbe waende wazungumuze hii maneno wakubali au wakatai tutawaambia kwamba kataeni chana upende usipende kwa hivyo wana jukumu ya kuleta maendeleo sio ati mwende ubemberese au upige magoti chini ati utapata maendeleo hapana maendeleo itakuja hapa wapende wasipende kama mmekataa kufanya naweza kuambia nyinyi msipitoe ushuru kwa hivyo hiyo mambo ya kusema ati ingia kwa serikali ni upuzi ni upuzi kutoza ushuru sasa wanaongea juu ya mambo ya ushuru wakati wa campaign kulikuwa na ahadi ahadi nyingi zaidi tutaleta pesa ya hasla kutakuwa hakuna riba interest free hiyo bilioni 50 ingine ile ya kina mama mabilioni 100 lakini sasa wameanza kubadilisha maneno sasa hakuna pesa ya serikali wanaweza kupata bila interest itakuwa less than 10% ile ingine ni mambo ya bei ya mafuta bei ya unga sasa mimi nataka mpate mimi mwaka moja walisema nikiweka Biblia chini itarudi chini sasa hali yote imewaja lakini ushuru huwezi kupandisha bila wakilishi ya wananchi kuketi chini na kuongea there must be also public participation you cannot just rise up one day and say we are going to increase NSSF NHIF bila wabunge kujadiliana kwa hivyo no taxation without representation